Assalamu alaikum and hello everybody, karibuni tena Tajiri's Kitchen. Na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza kitunguu thom pamoja na tangawizi mbichi pamoja na vipi ama namna utakavyohifadhi. Kwa hivyo karibuni sana jikoni tuweze kujifunza utengezaji huu. Mahitaji yetu, tutatumia vitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi, na kama mnavyoona vitunguu thomu ni vingi kidogo kuliko tangawizi mbichi, lakini havijapishana kwa mbali. Utachambua vizuri, alafu utakatakata vipande vidogo vidogo kama hivi ili iwe rahisi kusaga. Na kama mnavyoona havijapishana mbali, mimi hupendelea viwe hivi. Mimi yani, okay? Sasa ni wakati wa kusaga, na mimi hapa natumia food processor, lakini pia unaweza kutumia blender kusagia, na utaweka maji na utafinika, utasaga kwa muda, alafu utakuja utafungua, utavikoroga vizuri ili viweze kuchanganyikana, alafu utafinika tena na utaendelea kusaga hadi vitakavyokuwa nyororo vizuri kabisa kama hivi vyangu mnavyoona hapa, na vitunguu vyetu itakuwa vipo tayari kama mnavyoviona. Okay? Baada ya kumaliza kuisaga, sasa tunaweka katika bakuli yetu kama hivi. Alafu hapa sasa tunaikoroga ili iweze kuchanganyikana vizuri kabisa. Alafu baada ya hapa sasa tunaenda kuhifadhi vizuri kabisa. Okay? Na haya ndio mifuko ninayotumia kuweka kitunguu thomu na tangawizi mbichi baada ya kusaga. Na huwa napendelea kuweka vijiko viwili na nusu ama vijiko vitatu, ambapo najua wakati wa kuja kuitumia itajaza chupa yangu vizuri kabisa kama hivi hapa mnavyoona. Kwa hivyo nitaendelea kujaza mifuko yote hadi nitakapomaliza. Nimemaliza kuziweka zote katika mifuko kama mnavyoona. Sasa hii ya chupa huwa natumia kwa muda wa wiki mbili ama wiki moja na nusu, itategemea ni chakula gani itakachokuwa napika. Alafu hizi zingine sasa nitaziweka kwa freezer. Hii ya chupa ikiisha, natoa mfuko mmoja na weka nje, ukishayayuka vizuri na uweka ndani ya chupa. Hii itakusaidia sana kama we ni mvivu, upendi mambo ya kusaga saga, ya kuchambua vitunguu thomu na tangawizi mbichi kusaga saa zote. Hii itakusaidia sana. Mimi huwa kazi ya kuchambua vitunguu siipendi kabisa. Kwa hivyo njia hii ndo njia naipenda, na ndo njia rahisi sana kwangu, inanifanya napika kwa urahisi, sioni uvivu nikiwa jikoni. Kwa hivyo sasa tunaenda kuweka hizi nyingine kwa freezer. Kama mnavyoziona vitunguu thomu tangawizi zetu mbichi zimeshika donge vizuri kabisa, na hapa ni baada ya wiki nimetoa nije niwaoneshe. Manake huwa naulizwa maswali mengi sana, kwa nini tangawizi mbichi yako na vitunguu thomu mbona iko rangi hii? Nikasema wacha hizi ikae baada ya wiki alafu nije niwaoneshe. Uona hii, ukitoa kwa freezer hii huwa haibadiliki rangi, inakuwa vile vile kama ulivyoiweka katika freezer, kwa sababu uliweka ikiwa iko fresh baada tu kumaliza kuisaga. Lakini hii ya chupa ambayo nimeweka kwa friji huwa inabadilika rangi, inakuwa rangi hii. Unaona? Kwa sababu hii ni vitu fresh, si kuweka kemikali yoyote katika hii vitunguu thomu tangawizi mbichi. Kwa hivyo ikikaa katika friji na kama umeisaga na maji, inakuja inageuka rangi, inakuwa hivi. Lakini kugeuka rangi kwake haikudhuru wala haipotezi harufu. Inabadilika tu rangi, lakini harufu yake iko pale pale. Na hii katika freezer kama nilivyosema inabakia hivi hivi fresh katika freezer, ukija ukitoa iko hivi. Itayuka vizuri, alafu utakuja kuweka katika chupa. Sasa wakati inakaa katika friji ndio inakuja inageuka rangi. Lakini harufu yake haigeuki, iko pale pale, ladha yake haibadiliki, iko pale pale.
Kwa hivyo hii ndio siri ninayotumia. Kwa hivyo natumai na wewe pia, kama umependa, utaweza kutumia ama kutengeza kama mimi ninavyotengeza. Lakini pia ukipenda unaweza kuisaga na mafuta. Lakini mimi naonelea yangu tu kuisaga na maji, sioni ubaya wote. Kwa hivyo rangi mkija mkiona natumia ama napika, naweka imekuwa rangi hii, msishangae. Ni kwa sababu naiweka kwa friji kwa muda natumia, na pia ni kwa sababu nimeitengeza mwenyewe, haina kemikali yote niliyotumia. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Natumai mumeipenda na pia mutajaribu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu hii, usisahau kusubscribe, kulike, comment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Nawapenda sana na asanteni sana. Bye. Yeah.